Upanzi wa mahindi ni kazi ngumu na wadudu hufanya kazi hii kuwa ngumu zaidi na kuathiri lishe na gharama ya familia yako. Wadudu wanaharibu shamba sana sana huwa wadudu wanaotoboa toboa shine moja hapo ni chiloropilas ambayo hujulikana kama nondo anayotoboa shine. Video hii itakuonyesha jinsi ya kulinda shamba lako kutokana na wadudu kama wadudu wanaotoboa toboa shimo la shine, mfumo wa push and pull, kushinikiza na kuvuta ni njia mbadala ya kuendeleza ratiba kamili ya kukamilisha ya usimamizi wa wadudu. Tuanze kuongelea jinsi wadudu wanaotoboa wanaweza kuharibu mumea wako wa mahindi. Wadudu wanaotoboa toboa shine hutaga mayai meupe chini ya majani ya mahindi. Iwapo utaona mayai haya kwenye mmea wako, kuna uwezekano mmea wako umevamiwa. Mayai ya wadudu hawa huchukua muda wa siku 4 ama 8 kutaga. Mayai yanapotagwa hutoa mabuu na hula majani ya mahali palipotobolewa. Mabuu hawa huwa weupe hadi rangi ya njano na ukua na kichwa chenye rangi ya kahawiana. Huwa na tepe 4 zambarau kwenye mwili wake. Baada ya kula majani, mabuu huenda kwenye shine la mmea na hula ndani ya mmea mpaka kuharibu mmea huo. Baada ya wiki 2 ama 4 za kula, mabuu hubadili mfumo ndani ya shine. Baada ya siku 5 ama 12, mabuu hujitokeza kama wadudu waliokomaa na wakubwa. Wadudu hawa hufanya kazi sana usiku na hupumzika mchana. Ni nondo wadogo wenye mabawa manjano ama kahawia. Ili kuzuia mahindi yako kushambuliwa na wadudu wanaotoboa toboa shine, unaweza kutumia mbinu ya push pull, kushinikiza na kuvuta. Mbinu hii hutumia dawa zozote za kuua wadudu ambazo ni ghali na hatari kwako na adui wanaokula wadudu wanaoharibu mimea. Kwa sababu dawa za kuua wadudu hazitumiki, njia ya push and pull inaingia na biokontroli inayoruhusu vimelea kama nyinga kuishi na kuvumilia wadudu wanaotoboa shine. Unaweza panda mmea maalum kando ya mahindi ili kuwaondoa nondo. Mmea hii inaweza kusaidia kudhibiti magugu na unaweza kuivuna na kulisha mifugo yako. Kujaribu mbinu hii, inaweza kuanza kupanda mahindi ya kwa safu angalau futi 2 ama sentimita 75 kati ya safu zako. Katikati ya safu unaweza kupanda mmea wa desmodium. Mmea huu hutoa kemikali ambazo wadudu wanaotoboa shine hawapendi. Nondo huondolewa na kusukumwa, yani push and pull, nje ya mahindi. Kando ya mahindi yako unaweza kupanda nyasi aina ya mabigobigo, napier ama bracharia. Nyasi hizi huweza kuvuta pull nondo nje na mbali na mahindi. Badala ya kutaga mayai kwenye mmea wako wa mahindi, nondo kutaga mayai kwenye nyasi. Mabuu hutaga kuuza kula nyasi, lakini hufaa muda ni si mchana. Tunaweza ongelea tena mfumo huu wa kudhibiti wadudu. Kwa kupanda mmea wa desmodium katikati ya safu za shamba lako la mahindi, utawafukuza wadudu wanaotoboa shine mbali na mmea wako.
Kwa kupanda nyazi aina ya nepia na bracharia kwenye shamba lako, utaweza kusukuma nondo mbali na shamba lako na kuua chembe chembe zozote za watoto wao. Desmodium na nyasi za nepia zinaweza kuvunwa na kulisha mifugo yako na hata kuuza. Kwa ujumla, Desmodium huweza kusaidia kudhibiti magugu kama vile kuduha ya kunde. Mwisho, aina mpya za Desmodium na nepia ambazo ni nzuri kwa hali ya hewa na hutumia maji kiasi ambayo huhifadhi maji zaidi kwa mahindi yako. Kwa ufupi, njia hii ni rahisi na huleta suluhu haraka kwa wadudu wanaotoboa shine bila hata ya kununua dawa zozote za kuua wadudu. Jaribu mfumo huu wa push-pull kwa mahindi yako kama wadudu wanaotoboa shine ni shida kwenu. Unaweza okoa mmea wako kutoka athari nyingi na kutoa mazao mengi kila wakati. Hii inamaanisha chakula kingi na pesa nyingi kwako na familia yako.